Sasa kumbe nini? Wewe mwanangu si mwanajeshi, wewe si askari mwanangu. Mimi ninapokuambia na wewe ukipambana, si unajua ninapokujua wewe, huwa lazima mwanangu leo upate ajira. Yaani wewe unavia wewe askari, si unajua bwana. Wewe ni mkubwa unajituma mwanangu. Wewe baba pale chini si unaipata ile? Wewe unakwambia ile baba ishaikwa lami tayari. Wale watu walikuwa wakaka pembeni na barabara watu wamechukuliwa na kukwambia wamekwa sokoni mule ndani mule. Kazi kazi. Na kukwambia mama wakujuu nao wote. Wamepewa mikopo. Sasa nafikiri kuna nini hapa? Wewe acha yule mama sasa hivi sijui ana nini mwana. Anasaidia watu mimi mwenyewe mpaka na furaha anavyofanya kazi. Sasa mjini barabara zinakata. Msoropa. Niambie mwanangu. Shega bila kama kawaida. Eh, tuendelee. Sasa unajua bwana, nilivyokuambia yule mkubwa uko mjini huko, barabara anavyokuambia sote zinawakata. Si unajua bwana? Uko jua kina mama wamepewa mikopo. Oh, Mama Samia anajituma mwanangu. Kwani Mama Samia mjika mimi ndugu yangu. Wewe ndugu yako? Eh, hey, Mama Samia ngo mimi ndugu yangu kitambo tu. Eh, hey, nyafa wewe afanye kitambo amjui. Mama Samia mimi ndugu yangu. Mama Samia sana anauza miogo pale chini, anakaanga miogo asubuhi. Yule mimi ndugu yangu sema sendagi tu kwake kumtembelea. Wewe wanangu mbona mbona? Sina mwongelea rahisi. Mbona Mama Samia mama yangu? Unakia mada huko kwenye sioni usikele changu. Mama Samia life tu mjomba Mama Samia mama yangu muza miogo.